ambia Mungu ikawe Mungu wa kweli yeriwe sharadha muriwone. Mtumainu samba, eh! Yonde kaumu ya, watonji liya na harimashi wanza ambia Mungu ka, ikawe Mungu wa kweli wa Yunusa, karutuhu kuba eriwe sharadha muriwone. Yunusa mba, netawe, Yunusa rambia mba. Wansi wandu otolo ama waenzo. Netawe, bale bale Mungu wa vangal juhuja, nisijeti kawo, Yunusa atawo. Yunusa dimana rambio, inda abwanda harimwe jahazi ya kautawo. Mungu kaja wambia rohe, Shao noa na mjitapiliwe nafusi. Rahale bayale jaja. Ayunusa yo memu kajambilo aruhesha yuho. Yo kejaka nyamu yo kana haki atawu. Ya sove nafusi yae. Ayunusa. Hayuzo yunusenda anjo harumali jahazi. Haka utawa hula. Hende haka uliwa nefi ya rejezio. Yunusa yika tujue zijiriho mjini hula. Mnyezi mguha jusemi lima. Yendi. Ndo usiku wa Ashura. La ilaha illallah. Ndo usiku wa hetumu ya Ashura maudu. Maudu, maudu usiku wa Ashura. Hiwa, Yunusange hula hali wanefi, umwezi unu, ya Ashura ija, mguha jusemi lima. Haikausa mro, mro, mlima, wadoka yihuira kimlima mhuu, wadomba judi. Umlima ujusiwa wajuu, ubali wa hata uja karibu no wa nroja. Nroja wana wa mlima ja. Utoka uha moro, mro. Ye kaumu ila wako harimwishi wanza wa tore ya Mungu. Wajusa wa hundro mro ula. Milima ya mro ngebo juu. Waishi ya sauti wa mbilu haya. Na mtubie au mro wa uzube ya wonga mvisi wa waba. Waisha sauti. Kwa tujua ilo daika. Kwa tujua ndini. Kwa tujua mro ilo daika. Petetri daika. La Mungu ilo daika. Haya. Na mtubie. Mstaghafiru mjarumwe dini ya kweli awe ya milima ya mro yunge tungo zuba wa basa mbiswa pia. Wandu wala direkti watubia. Wastaghafiru za kweli buwa wane miraklila. Yekaumu ya Yunusa watubia. Wastaghafiru ikandu usiku wa Ashura. Wasamihi lwe madhambia hao. Yonsiti usiku wa Ashura zendi wazifanya. 30. Zembovu wazifanya 30. Waharo silimu 30. Hata mzima ya tusilimu neze kufu. Wenda hata watore ya Mnyezi Mungu ambangu anzo Mungu ya werebaya. Basi watubia usiku wa Ashura. Mnyezi Mungu hawakubalie tauba ya hao. Usiku wa Ashura. Wasilimu wansipia. Warendi hawa Islamu. Raham tumeyunu sayejaruha hombani mwemfi. Usiku wa Ashura. Hawasabihe madhambi. Hawarende wa Islamu. Hajusali baya lila tena. Hatowemi lima ila tena. Hairejeze namna ya kaya. Wandiso swali. Wandiso rendi hawandru. Banda yamo. Mwenyezi Mungu hata wa mtume Yunusa hombani mwemfi. Yemfi ila ija. Imrabiha. Irejei harimahula walo mtanga. Harimofu anuvala ardi. Imtowa mtume Yunusa. Wandu wala wa ono Yunusa. Wa mrenge. Yunusa hashanga yabo ya waona. Wandiso wa budi ya Mungu. Ibanu mrende ambari saritubia. Mtubia. Inja mransini mwamba ambari saritubia. Yeza jilindi. Amba wajamlima wa jau. Wajajau. Ristaghafiru. Ritubia. Abahanga siwanruwema. Abaharambia yuzu Mungu ya juhambia. Sanina watoana. Ritwei. Kasijau. Hayuzu Mnyezi Mungu eleza rime Kur'ani ukana. Ye kaumu Yunusa. Wa amini wansipia. Wasilimu wansipia. Harimwa suratu Yunusa. Kabati kaumu. Kabati kominote ya silimu pia. Watu kafiri. Ito tinde kominote ya mtume Yunus. Illa kauma Yunus. Yikurwani eleza. Illa kauma Yunus. Lama amanu kashafna anumul azab. Baada wa amini wansipia. Mungu hawatolea lebaya. Hawatolea ihadhabu. Hawatolea zenrungowo. Mungu hawatukuza. Hatanga sura ya mbao sura tu Yunusa. Ikahweleze kominote ya Yunusa. Yezi khabarizo zijandini. Yikaumu Yunusa. Wasamihilwa. Wakubali. Liwa ye tauba ya hao ye kominote yu kamili usiku wa Ashura. Allahu akbar. Usiku wa Ashura ye kaumu Yunus wakahone siwazimia ujuza wasamihilwa watubie warendihe wa Islam mara Mnyezi Mungu. Usiku wa Ashura watukufu Islamu ngamjo harimwa enumerokat. Ngamjo uharimwa enumerokati ya ukaramba ngasina set shows. Ngasina set
chose cette chose ya kuzomfukare lazima rizijue yewitie mshozi ezabidi rifanye usiku wa maudu nezabidi rifanye deuxième jour ya hashura endongo hindini j'aime spécial na rini ke mtume Yunus yekurojia hahe j'aime spécial na rini ke yekaumu Yunus wa wona ze miracle wasilimu wa amini warendi hawandu wa islamu yetauba ya hawa yakubali wa usiku wa ashura j'aime spécial ya usiku wa ashura na mtini ya j'aime spécial ya usiku wa maudu usiku Adamu ya saja kubaliwe tauba, usiku ya kaumu Yunusa wakubaliwe tauba, usiku ya renda njeme famia heyoni kwa marziki ya muha wakamili ya njeziwa, na mtini ya jemu spesiali risa rinjia yabo, yabo risa riwasuili harimu nrongo ngabi, yabo risa releza nrongo nraru. Trois choses. Garenda wa harimu numero 4. Metina numero 4. Risari roho harimu numero 3, j'aime spécial ya hezen rongondaru mtiniye ya Ashura, j'aime beaucoup le jour de Ashura, j'aime beaucoup le barka de jour de Ashura, le barka et le jour spécial de Ashura, usikuwa meso Ashura. Abasangar jo harimu numero 4, echeleye ze, rejo harimu numero 4, fundi numero 4, vite fait, bismillah, numero 4. Et numéro 4, Zajiri aussi kuwa hetumu ya Ashura. Numéro 4. Baada mtume Nuhu alayhi salam. Mtume Nuhu alayhi salam. De numéro 4, mtume Nuhu. Yambiyo wanruwa hahi wa amini. Yekaumu ya hahi wa silimu. Yekaumu wa haraya wa kufuru wa aswi wa haraya. Wamba kwa tuta. Yo kiswande ya he suratu ya he kiswa mtume Nuhu. Kartuanza rinjari mwe kiswa manangi wa inchi. Wenda ta waharaya, Mwenyezi Mungu hambia mtume Nuhu yafanyele jahazi, yani ile markabu, yafanye bato ila, mtume Nuhu yapashie, ndaino waamini, waka ya 80 person. Mutuka mtume Nuhu hasufre, hatowa mawaivo, 950, jumuto wa darasa, uwanruwa muamini, waka ya 80 person. Mwajuo kazi nungu kazi jaka nyangu, mtume Nuhu hambiwa, ukana, yekaumu ya huiyo, kabatu jusilimu tena, na mtume Nuhu ambaba kadekelio, utihensi hata mru na watoveshwa lebaya wanga mezio. Kwa mtume Nuhu hafanya mawaidho hata hafikiri mwa jodo silimu, Mwenyezi Mungu ajama mbiya ukana, wala yalidu illa fajiran kafara. Ukane Kurani eleza ukana, uanruwanu kabati ujoka huja ya keisilamu tena, Mwenyezi Mungu hamba, wala yu'mina min qawmika illa man kad amana. Dekrelo ha Mungu, Mungu hama mbiya mtume Nuhu, utijitabishe shaitwa shaho, ba waamini nda wao de 80 wao kabati ujordia silimu tena yewa kabati timwana timjuhu timbaba timwana mshe ya babasa ngotsofanya tanvid to wadarasa hata kabati ujordia amini yondi Qur'an Mwenyezi Mungu hambia mtume Nuhu wala yu'mina min qawmika illa man kad amana kabati ujosilimu tena kavu atosilimu tena watujoka makafira taijeise vake mtume Nuhu amba ikandeke liyo basi na watotolo, watije wajaza makafiro harumwe dunahinu, so watowa, waislamu wanuwa baki, waje wazaye, ikawaja makafiri apresa hava, sabunga waislamu. Shekande wanuwa tujoka uza makafiri waruvuka, iriuwe hele bala, uwatowe, uwatowe hunduniani, watije wajaze dunahinu makafiri, yondi yaka utongeza mtumenu kwa yaombe dua, yambi la tathara ala al-ardu minal kafirina dayara. Yondi yaka utongeza mtumenu kwa yaombe dua. Mtume Nuhu kajakanza ombedua wangamie, hakaudoto wa darasa yewasilimisha, haina santa, yewishinde hasilimisha 12 person. Imagine, wanruwa lo 30 million na 50 million. Harimwamaha majana shenda. 950 o wasilimu 80 person. Na mtume Nuhu ratasi darasa, rajio darasa. Haida wakate toto wa darasa, hata donjo malahoni. Ya unjadako ni haileza wanru hata, anjiadako haileza hata, anjiadako ni haileza hata, mtumenu hudidu mnakai. O wasilimu 80 person. Na mwuna kayo tinyangu, haina santa, mahamia, mahajana, ya uhunda 12 person. Mahajana, ti maha, ti ena, ti dweza, ti troza, 50, 60, santa, wako usilimu ya ushinda hundu, 12 person. Mtumenu hudidu hata, Mwenyezi Mungu amwambia kana basi wandu wao wa amininda wao kabatu ju amini tena mtume Nuhu akatoa mbashi akwekadekelio
avant fikinga botoka usilimu ni kene courage ndoendelea ndoeleza taba sheka kawa umungu huono kakaba tujo silimu tena yabongwa bakoje watuduza makafiri Mwenyezi Mungu ashe kairi watowe wanu sisi lo islamu riterizai wanraji ikawaja kafiri tabunga bo islamu mba shauti toransi wanu makafiri watuza makafiri atabahi dunia ni wanu Mwenyezi Mungu ashe mtume ni hawedu amerobi letaji letadara la tumile kafiri dayer Dimana mtumenu huya kawombe duwa hiyo. Yejoka unika mtumenu hu... Noti ngujo mnikabibu fuwa mtumenu haka naki. Angujo ujwa mnike noti ya mtine na jemu space ya kabufu haa mtumenu haka naki. Mtumenu huya kituka haka uwayenga. Tundoka hara nduwa nai. Tundoka hade ziwa. No. Ye hade ziwa hara nduwa nai. No kajapa rombela duwa kawangami ziwa. No. Ye shatongeza amba warikishiwa. Dabu Mwenyezi Mungu waye ya ambia mtumenu hu. Yo ayakura lingwa rumwa suratu hud. Dabu Mwenyezi Mungu yaambia mtumenu kukana wa uhiya ila nuhi. Mtumenu kuhairwa wahai na mesaji ya lugha Mungu. Anahu la yu'mina min kawmika ila man kad aman. Ukaye kawmi ya hako kabatu josilimu tena. Daika treve wa ubahi. Towa mawaidho hata kabatu josilimu. Mungu hasa hawonuka kabatu josilimu tena. Ila man kad amana ubahi na wawo. Wahi mtumenu wakatulamba. Abora nziku saunike this is yobo Mungu kabatu ubahi. Yabungo tsuwa hansi watodoza makafiri. Yabungo dunia itoka makafiri marufu. Ranzi huonu kawonu kwa noporo za mwisilamu tena. Ye watowe wenza wa akira. Ye ubungu zembabi. Utituwa buli ya dunia itoka makafiri marufu. Mwenyezi Mungu. Ye watowe upia wenza. Sisi katrevera amini. Uribehi mahala. Renera dozaya. Petetri ngardoza wa isilamu amandasi. Ikawaja wazalo mri ya wuhaja kafiri. Tabunga po isilamu na makafiri rimelanshi. Shikandeke liinu watu za makafiri wa ruvu. Mwenyezi Mungu asheka. Yeto itambaze arudhi yenu. Mwenyezi Mungu. La tadhara halal arudhi. Mina likafirina. Dayaru. Haikandi mbabe yo. Mtumenu wa da deklare wanya. Mba haikandeke liyo bongu. Ya mtu kantini sodoto wa. Darasa za muri kama tata mrujoko. Amini. Hata. Watodoza makafiri, watasi makafiri, moja makafiri. Basi, msokabu, mtodoleza na makafiri weza. Basi, ashe, mwezi mga, ye watuwe wanu. Lewe hadisi, haya, jemu speciali na mnike mtume nuhu, juka umnika, ya umniko noti na mnike, ili liweze rendile, nga suwaru mwini merokati, esheleze minuti basi bakinchashi, ili reste 8 minuti basi. Ili reste 8 a 7 minuti. 7 a 8 minuti. Na liweze renzatu esheleye uwakati. Aizo, mtume nuhu, alayhi salam mtume nuh alayhi salam mtume nuh alayhi salam mtume nuh alayhi salam wala mtume nuh alayhi salam iharandeje mtume nuh bofundi baada ya saya bilwazila yafangile jahazi habahizeka treve wa amini nezinyama zembe zembuzi nezo pia wabalia Banda aweza ajiri mtume Nuhu alayhi salam. Mwenyezi Mungu hakaubeha. Ye bahari ya ardhi ipasuka. Maji ya roha. Zimbingu zipasuka. Basi le jahazi la mtume Nuhu likaharumwe maji. Ye kaumu ya hahe. Wangamia wafupia. Owasoveha watu hufa. Nuhalu harumwe le jahazi. Harumwe ye markabu ile. Harumwe ye bato ile. Na hile jahazi lo libaki ena. Ena na dijuru harimwa maji. Ye dunia pia itorende ha maji. Buf, ye dunia pia. Yohambwa tufan. Ye Kurani eleza tufan. Tufan ye arudhi itorende ha maji maruvu. Ye milima yizama pia. Yewa, yohambwa tufan. Ye kaumunuhu kwa jabeshe wa mvua. Mvua normali, mula tufan. Tufaniji itorende dunia kamili. Yewa, De dunia kamili. Hata ya lkaaba, ijusi wa ihezo wa juu, hombinguni. Yewa, hawi, ya lkaaba, ijusi wa ihezo wa hombinguni. E ya bakinde fundasi yohonsini, mtume Ibrahima diya kaujaya wa, ya heze ya lkaaba wa juu. Yewa, uko ya lkaaba ilai wa hone malaika. Malaika luwa zuba wa ya lkaaba hadani. Adamu ya jaya ilekeza. Baada mtumenu huya haja. Ye arudhika urende hama jimaruvu ya arudhi. Ye malaika wadzubu wajuse ya lkada waheza wajui huambao baitul mamur. Huambao baitul mamur. Alafu wabaki ye fondasi yuhon sini. Shambuka na uona kenu ya lkada. Mtume Ibrahima ndi ya kauruma. Ya jaya mduka. Endo wa hanu bado walio ya lkada. Shaibu anda ya hon sini hula.
ukabo juu hezua ya jia wahe Ibrahim ajani sui waha daina Ismaila wa iwahe wa iheze wa juu ya breke wa iwahe wa ilekeze haizo ya ardhi pia itorende hama jambwa tufan tufan yo tufan ye milima izama pia idunia itoha maji majiji yandi saranzi wonse hata ye milima pia ibazua ni maji ya kutusha kwe mwana wa mtume Nuhu hambi ya mtume Nuhu ka kala saawi ila jabali yasimuni minal ma aba mjorambiyo ni kharamu mlima ula mlima wa mlima mbole mlima jabali mlima mbo judi wa mlima muhamada ula mlima mbo ndi kartati kartala mna mlima mtita kartala yo milima male Kilimanjaro yo milima mlima wa Uhudi yo pia itozama iwa ya utimajuka ya milima izama pia ya majia hea hata ya baya milima pia iwa ya majia hea hata ya wasuli huma yunguni hai hai wale jahaz la mtu menu loka jakabu juu ilo likabu harimwe maji miezi mguamba indini wahia tajiribihim fi mauch likabu harimwe maji hama sumare sumare hawi lika hama sumare miezi mgu hazi ya ye maji ya kaudzuba ya tinjari mwale jahaz le jahaz ili toka bonzi je itoka hama sumare le jahaz la mtu menu ye markabu miezi mguamba wafatahna abuaba sama zembingu zibulwa pia zomfukare seti siyali mgato wa zembingu maji yali so dzuba pia ya arudhi pasulwa wafajarna al-ardo huyuna ya kurwani ya zi arudhi zipasulwa ya majia hea faltaka al-mau ya majia parisana buhari je nyezi mgamba faltaka al-mau majia parisana ya laho mbingu ni nga dzuba pia zembingu zibulwa zomfukare ya maji pibrrr nga dzuba ya arudhi pasulwa ya majinga heyao faltaka lma ya majia parisana buhari ya tanganya ya dunia sefini ya mwa tufan nyezi mdama faarsalna alayhimu tufan yu tufan ya chiduge mzaha yu ya tufan ya mtu menuhu yu ito renge dunia ya nilima ibaziwa pia ya majia hea hata huma inguni luma inguni ya mayingu ya laka udzuba ya ndate parisana buhari nyezi mdama indini wafajama fafatahna abu waba sama ibima imu namiru ribu wazendi nguha majimenji pia ya toba wazendi nguzuba wafajarna al-ardo uyunen ribu waze arudhi pia ya majia hea arudhi pia ya niso hea faltaka almau ala amri nkadi kudir ya majia parisana buhariho hea amri ya mnyezi mungu sefini haba ya dunia nukami ya dunia itoba luha maji ya makafiri wazama wafu zenyumba zizama ngizo hiwe zenyumba ya milima izama kuna uwa na mlima ya majia toba pia. Leja hazila mtu menu ya markabu ngiyo buhari. Mnyezi mungu wa hifadhi ya maji ya lalawo juu. Kajanja ruma leja hazi. Ya lonti leja hazi ngilo buhari ya kombie ena na dijur. Ena na dijur ngu buhari mwe maji yao. Eza jirindi. Lusiku wa hea Ashura. Yudi numero kati. Lusiku wa hea Ashura. Ndo usiku mnyezi mungu ya kauheza leja hazi woju. Mnyezi mungu ambarimu Kur'an. Harimu aya suratu hudu nimero 44. Vokwe kama na mshe zeregli nga zeja ungu doko za ye tabiha. Mru soma ye aya iyo harimu maji mruhano. Au harimu anjizi mruhano. Zeduleri zo ulawa eka mrungu do tabiha. Aya ya mwao suratu hudu nimero 44. Ishe aya iyo. Yo aye kama tuma masi koza. Wakati regle zisija si koza, mimba si koza. Kwa watu mama dekeli yo. Yani kazi regle za mungazi jamu ukabitabi nga wakura viga wako koza ye mba nga wakura na jega wadukulo ili nga wakoswa ni palu. Nase kama mrungudo tabi haya stu ya soyo. Mruso maye aya iyo ya suratu Hud. Mruso me aya iyo harimwa vera ya njizi. Mruhano hayinu harimwa yinseme ni ava ya heze regle. Basi ngo John hawiso marima majihuno yu klasi. Kazi regle nga zijawuzo ujabarudan wa salaman. Mruto neda mubo ya roha batina ukahusante duler. Yewa na verse numero 44. Ye aya mbukana wakila ya ardu blai maaki. Waya samau akli'i. Waghidu almau. Wastawat ala aljudi. Wakila buudan lilqawmi thalimin. Ya ndiyo.
Achamiti wono numero e kakeja someke lu ya botindi ya ayayandisa waqila ya ardu iblai ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudhiya al-ma'u wa qudhiya al-amr wa stawat 'ala al-judi fundi na revezere nzatu bwatukufu esheleze minute bagazenda uza.